Unajua hawa wangwana wamenipangia? Eh, wamenipangia sana. Lakini na mimi pia nimepanga. Ah, itakuwa hivi hivi. Eh. Ala. Ama niaje? Wamenipangia kule wanaume wamekuzanyana. Ati kwanza wapange mambo ya ukabila, ati kila mtu akue chairman ya kabila yake, alafu sijui itakuwa namna gani. Mimi nawaambia safari hii hatuwangojei mupange. Sisi tutajipanga watu wadogo hapa chini mahasla mpaka tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mama mboga. Serikali ambayo inatambua mtu ya boda boda. Serikali ambayo inatambua ya kwamba mvuvi pia ni mfanyibiashara. That is what we must do and that's the Kenya we must have. And I am very confident that we are going to change this country. Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Budalangi? Sasa, si hii serikali hii mimi nimeunda na Uhuru Kenyatta. Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga mabarabara mpaka hii yenu ya Ruambwa? Si tumeunganisha stima watu 5 million akiwemo bwana safari hapa? Sasa nyinyi, munaweza kufikiria ya kwamba tutakuwa na uwezo ya kujenga reli, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tujenge technical training college, alafu mimi nishindwe kutafuta pesa ya kuinua hawa mahasla mpaka wawe na pesa kwa mfuko? Ah, watu wawache mchezo nani?